Utaongea ama hauongei? Utaongea ama hauongei? Niulize. Moja. Ukihubiriwa. Mbili. Utafanya nini? Ukihubiriwa. Waibaji wote wako kwa mikono yetu. Waibaji wote Tunawatumia. Mnawatumia. Na kuna muibaji yote atainuka. Hakuna. Anaabudu Mungu. Wote tumewakanyagia chini. Mmewakanyagia chini. Yes. Mkiwa na nani? Tuko wengi sana mpaka mapastors. Mpaka mapasta? Yes. Wamewajoin. Na huyu pastor wanaendanga wakitafuta Mungu. Tunawatakia huko. Sasa mnawachikiaga wapi? Si kwa makanisa. Kwa makanisa? Sasa wewe unaitwa agent nani? Mimi. Wewe ni agent ama ni queen? Yote tu. Bora. Wao wanakuitaje huko? Queen wanakuita nani? Mimi ni queen. Ni queen. Umetoka kwa bahari ama kwa mito? Mimi nilikuwa kwa bahari. Sasa na sitatoa ibaji. Hakuna mtu atatoa wimbo itaenda mahali. Mtu atoe nyimbo zenye tunataka, si zenye wanasoma kwa Ebu ile mnataka ni gani? Ile mnataka ni gani? Si unaona watu wanaenda tu wanaandika tu manyimbo hivi hata unasidua ni za nini? Nao wajiga wengine hapo wanajiandikisha manyimbo hapa hawataibiwa hizo manyimbo. Hawataiba hizo nyimbo? Hawataiba. Mumefuga? Kabisa. Sasa ni kama manyimbo zao zimejaa kwa studio hivi. Tumetumia mpaka maproducer hawatatoa. Hawatatoa? Hapana. Maproducer ndio wanakanyagia? Maproducer ndio wanakanyagia? Kabisa. Wow. Sasa ni nyimbo kama ngapi mmezuia zisitoke? Kama milioni ngapi hivi? Asiyezabiki. Kuna watu wanamtumikia Mungu wako huku chini. Chini kabisa. Tumeinua wenye tunataka. Mnainuaga wale mnataka. Yes. Shika microphone. Unazuia yule anakuangalia pale. Shika microphone hapa. Hivyo. Sasa mmezuia wale ambao wanafaa kuimba. Na mnainua wenu. Sasa sababu ya kuinua wenu ni nini? Ndio Mungu asijulikane. Ni Mungu asijulikane. Na sasa hapa ulikuja, nani alikuleta hapa? Huyu msichana na kiberembere. Amekupigia simu mara ngapi ukimwambia akuje? Tunamsika hivi. Hata leo akiwa pale kwa ile kiti. Kitu imemuuma. Anasweti anafikiria tu kutoka. Anakuja kutuharibia kazi yetu kwa nini? Sasa kwani huyu hapa huko mnaogopa huko? Maana tumezoea kuingia kwa mapasta. Sawa wajui Mungu. Kwani huyu si pastor? Huyu hatuchezi na yeye. Na tumezuilia watu wengi sana wasifike kwake. Mnazuilia aje? Kama sahi wajua una kiberebere pia wewe. Niko na umejieka kwa mitandao yote, umeokoa watu wengi sana. But hawatafika hapa. Hawatafika? Ni nini mtatumia? Hata huyu amejaribu mara 10. Na sasa niambie, mtatumia nini kuwazuia kukuja? Sini wanakuja wanasido wako wapi ama ukiwaambia wakuje hawatapata na nini fare. Hata kama mtu anafanya kazi hatapata fare. Na nikitaka wapate fare, ni nini naweza kufanya ndio wapate fare? Ni nini mmeshika? Ukiona mtu amefaulu kukuona kwa YouTube na akuje huku, pia huyo mtu amengangana na ameomba. Kwa hivyo ni maombi tu. Ndio mnashindwa na maombi. Nao tumewasika pia. Na mbona msifuge hiyo mitandao? Mitandao? Si pia ni yetu. Hata hiyo huyu anatumia. Hiyo pia hizo vitu zote ni zetu but kuna venye umetumika kiwango ya kwamba sijui nikwambie nini. Mmekuwa confused. Kabisa. Hamuelewi huyu mtu. Mlikuwa mnampangia kumfanya nini? Tulikuwa tunajaribu watu wakuchukie hivi. Wakuchukie hivi. But tunapata tu mtu anakupenda tu hivyo tu. Hivyo tu. Nini kingine mlikuwa unawatokezea kwa doto ndio wanafunguka. Ninatokezea kwa doto? Wanafunguka. Si hata huyu alijiotesa hapo ukimuombea. Wakati alijiotesa hapo. Tukajaribu kumfunga. Hata leo ni mtoto wake amefanya akuje. Nini nimefanya akuje? Mtoto wake? Amemwamsha saa 10 na sasa hii miguu yake mlikuwa mmeshika namna gani? Kuiba
nakwambia huyu msichana akienda fasting huwa anatuharibia mambo mingi sana. Lakini wakati alikuwa Mombasa ni nini mlimpatia? Tulimuonea mbali sana. Tukasika hiyo ninio star yake. Tukatumia mwanaume. Alimpatia 1 million. Mwanaume? Akampatia 1 million? Yes. Alafu? Sasa huyo mjinga alichukua hiyo pesa akapeleka kanisani. Wako pia huko kanisani tumechangia. Hiyo kanisa mliangusha? Tumechangia pia. Sasa alipeleka 1 million. Huyu mmatapatia mwanaume. Huyu mwanaume alikuwa weni? Alikuwa tumejaribu kuwinda huyu msichana kabisa. Lakini wakati tumejaribu kumuwinda, alipeleka hiyo pesa kanisa gani? Neno ya Mombasa. Neno ya Mombasa? Kwa Ng'ang'a. Kulikuwa na pastor powerful sana. Alikuwa anaitwa Wafura. Ndiye aliwamaliza. Tumejaribu kumaliza mpaka na wachawi. Na huyu sasa mtu alikuwa anaitwa Barara. Karibu sijui watu wanaomba. Sijui shida yao ni nini. Ujui? Milioni yenu moja ikaenda. Ilienda tu hivyo. Haikufanya kazi. Haikufanya. Na hapa mumeleta pesa gapi? Lakini kumhangaisha tumemhangaisha. Hapa mumeleta pesa gapi? Wapi? Hapa. Huku kwako. Tumeleta nyingi but azifanye kazi. Asifanye kazi kwako inaturudia. Inawachoma kabisa. Sasa kutoka sasa. Sema kutoka sasa. Kutoka sasa. Sema hauna nguvu. Nani? Wewe. Ndio ujue hauna nguvu. Hii miguu yako ninaikosesha nguvu mara moja. Miguu yako ichomeke katika jina la Yesu Kristo. Chomeka. Moto, chomeka. Moto iwake. Chomeka in the blood of Jesus. Chomeka. Wachana na yeye. Muhame muende in the mighty name of Jesus Christ. Miguu yote ikose nguvu. In the blood of Jesus. The blood of Jesus. You are powerless. In Jesus' name. Simama. Ile roho. Wewe, nenda wapi? Wachana nayo. Ile roho imekamata huyu. Ndiye imekamata huyu. Wewe ni mwanaume ndiye aliyekuharibu. Yes. Unamkumbuka? Alikuwa anakutriti vizuri sana. Alikupatia vitu mingi sana.